Pasaka imekaribia. Sasa nakufundisha jinsi ya kucheza wimbo huu wa Pasaka, wimbo pendwa sana, sekwensia ya Pasaka. Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka. Nakufundisha njia rahisi na fupi ya kucheza wimbo huu kwa usahihi kabisa. Cha kwanza unatakiwa ujue vidole vyetu vimejipangilia kwenye kidole namba moja ni iki gumba ni namba moja, afiki kidogo ni namba tano. Yani moja, mbili, tatu, nne, tano. Natakiwa ujue hivo. Ushia maliza wimbo hupo kwenye funguo G. Kwa sababu tunaenda juu, tunaelekea juu. Kwa hiyo do itashikwa na kidole iki hapa hii. Kwa hiyo do, re, mi. Alafu utaenda hivi. Utashika namba moja na namba nne. Yani chapete na gumba la mkono. Kwa hiyo itakuwa hivi. Alafu sehemu inayofuata sehemu ya pili inaenda chini. Ukishafika amechinjwa sadaka. Kwa sababu unaenda chini, utatumia vidole hivi vinavyoelekea chini. Kwani mkono utaelekea upande wa chini. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kiunganisha yote mpaka mwisho mkono wa kulia itakuwa hivi. Huo ni mkono wa kulia. Mkono wa kushoto wenyewe utakuwa hivi. Sehemu ya pili itakuwa hivi tu ile kalamu ye. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Baada ya hapo sasa unakuja kucheza mashairi. Aliyejitoa sadaka ya sifa wa Kristo. Ninakuendelea kwa utakuwa hivi. Mkono wa kulia utapiga kodi zile zile tu. Utashika cha kwanza na hiki huko. Na so, do na so. Yani unapiga kodi zile zile alafu vidole vinakuwa vile vile ulivyokuwa umecheza kule. Alafu na mkono wa huku utacheza aliye hii unakuwa hivi. Yanakuwa hivyo. Kisha maliza hapo mambo yanakuwa yameisha. Kwa hiyo ukimaliza unaunganisha mikono yote unapata output sahihi.